mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya ajira, mimi nawaambia ya kwamba priority number one katika mpango ya bottom up ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupate ajira ya vijana wa Kenya. Tunaelewana watu wa Magongeni? Kama kuna priority ambayo lazima tujumuishe katika mipango yetu, sio eti kubadilisha katiba tuongeze mamlaka ya viongozi, sio kubadilisha katiba eti tuongeze vyeo ya viongozi. Hapana, ni kubadilisha uchumi ili hawa vijana waweze kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana, mimi nawauliza watu wa Makongeni, hawa vijana si ni watoto wetu? Si ni vijana wetu? Si ni tumewasomesha? Si wako na diploma na degree na hiyo ingine? Mimi ninasema kama kuna priority, it is our young people, we must get them employed. Lazima tupange vile tulikuwa tumepanga na ndani ya Big Four. Hawa vijana watakuwa priority number one. Tunaelewana jameni? Priority number two, tunasema 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Hiyo micro inamnasikia ni Kiingereza, biashara ni mama mboga na hawa watu wa boda boda. Musisumbuliwe na Kiingereza mingi. Tunasema hiyo biashara ya micro, small and medium enterprise, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, tunawawekea pesa hazina maalum ya kuinua biashara ya watu wadogo. Tujenge mahali pazuri mtafanya biashara. Tuhakikisha ya kwamba kuna sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Na namba tatu, tuwapatie pesa kwa riba ya chini. Musisumbuliwe na mashailok, musisumbuliwe na fuliza, muweze kufanya biashara katika taifa letu la Kenya. Nego kana tiguo. Tunakubaliana? Watu wa Makongeni, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Na jambo la tatu, nimesema tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata mbegu na mbolea, na tunaondoa mabroka na makatel, ili chakula ifike hapa sokoni ikiwa na bei nafuu na mkulima amepata haki yake. Tuko pamoja? Mimi nataka, niko na maswali mbili. Watu wa Makongeni, niko na maswali mbili. Tafadhali nawaomba mnijibu. Mtanijibu? Mimi nauliza nyinyi. Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema, nauliza kwanza, mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza tupangie hawa vijana wetu ajira? Tubadilishe uchumi kwanza? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Watu wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Tubadilishe uchumi kwanza bwana, ama namna gani? Tubadilishe uchumi kwanza. Wacha mambo ya rege na kubadilisha katiba ingoje, ama namna gani? Watu wangu, ndugu zangu, niko na swali ya pili. Sawa sawa, tukibadilisha hii uchumi, mnasema tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini, tupange ajira ya hawa vijana kwanza, alafu tupange biashara ya hawa watu wadogo, tuinue biashara yao, na tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tuanze wapi? Hapa chini, hapa bottom, hapa na hawa vijana na mama mboga na boda boda na wafanyi biashara wa hapa chini na wakulima hapa chini. Yani mnasema hapa bottom, tuanze na bottom hapa alafu tuende up. Mnasema bottom up? Yani mnasema bottom up? Hebu nione wala wanasema bottom. Ama ni aje?
Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wacha niwaombe tena. Wacha niwaombe tena dakika moja. Niko na swali lingine moja tu alafu nimalize. Swali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Tafadhali nawaomba. Si mtanisaidia kujibu? Sasa niwaulize. Watu wa hapa Magongeni. Sawa sawa. Sisi ndio tuliunda Jubilee. Tukatengeneza serikali 2013. Tukajenga reli. Tukajenga hii mabarabara yote. Tukaunganisha stima. Hata ma technical training tukajenga. Tukaunda serikali tena 2017. Si ndio ni sisi? Watu milioni 8 tukajiunga mpaka tukaunda serikali. Swali. Mimi nauliza nyinyi. Yaani kuna watu wanatuambia ati kwa sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Si ni madharau makubwa sana. Si ni madharau. Ah bana, hiyo ni matusi. Hapana, no. Hapana. Hapana. Yaani mimi nauliza nyinyi. Yaani hata tumekosa kabisa akili na tumekosa mpango na hatuna plan mpaka tuende tukodeshewe mtu ya kitendawili. Hakuna mahali amejenga, ni kubomoa anabomoa, ni mawe anapigana ati akuja atuongoze. Hapana. Hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Magongeni. Mimi nauliza nyinyi, tunangojea wa kukodeshwa ama tumejipanga? Si tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni hii bottom up? Wangapi wanasema tumejipanga? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee. Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA. Niko hapa na Jango wa Inaina. Nikauliza,
Haya. Hapo ni sawa. Si hapo ni sawa. Anasema ni bottom up. Bottom up. Bottom up. Bottom up. Asante, asanteni, asanteni. Mheshimiwa kiniruhusu. Mheshimiwa naibu rais. Hapa niko na watu na wanataka kusimama kitu ya MCA. Sema tu majina. Na sasa nikikutaja jina, tafadhali ukute hapa, uvalishe kofia na utoke.